kabisa nashukuru Mungu kwa hii uteuzi. Ya pili na washukuru JS members kwa ile heshima ambao wamenipatia. Ni heshima ya nasema kwa Kiingereza challenging one. Na nikifika hapo unajua process inaendelea. Hii sio mwisho, ni kama mwanzo. Jina langu likitumwa kwa rais, rais ataituma bunge, na pengine pia mimi wa bunge wakinipitisha ndio nitajua nimekuwa chief justice na tutaendelea na kazi. Lakini nafurahi na shukuru Mungu kwa hii uteuzi. Jambo la kwanza kabisa ambao nitalishughulikia ni kukaa na wafanyikazi, judges na wafanyikazi wote. Alafu kwanza kabisa ni kae na chief registrar. Yeye ndiye ataniambia ni shida gani wafanyikazi wako nazo. Na unajua iko singine ambao unaweza kutatua mara moja, na iko singine ambao sitahitaji muda. Kwa hivyo kitu ya kwanza kabisa ni kuzungumza na wafanyikazi. Ya pili, unajua kazi ya mahakama ni kusikiza kesi. Ninajua kwa sababu nimekuwa kwa mahakama kwa muda mrefu, ninajua malalamishi ya watu ambao wako nayo. Kesi ambao zinachukua muda mrefu kusikizwa na kumalizika. Hiyo ndio nitafanya mpango wa vile tunaweza kuendelea na kusikiza hiyo makesi kwa upesi sana. Kwa interview, wakati nilikuwa nafanyiwa interview, niliahidi ya kwamba kufanya kesi ili tumalize makesi, ili ile kesi ambayo inakuja inasikizwa kabla ya miaka miwili kuisha, imekwisha. Hiyo ndio matarajio ya Wakenya.